top 10 Fortnite anime battles. Hajinimashite, dozo yoshiku. Ohayou gozaimasu, imashine. Nani? Kawawe motte masu. Heavy sniper! Kakugo kimeru. Watashi wa watki nashi. Gekota wa amimesen. Watashi wa anata ni kanta ni kimasu. Soste shio, simai sniper. Watashi wa nikete. Kana ni yori, koe wa ora sira jikan. Kawi wa haya, sekire. Hoshikatta Fortnite to V-Bucks. Sayonara. Senri hi, arigato. Kido hi.